Karibu tena kwenye meza ya Vic Dimples, na taarifa ambazo tunazo kwa sasa ni kwamba hapo siku ya kesho Kalonzo Musyoka atakuwa anaelekea kotini ili kujitoa katika mrengo wa Azimio La Umoja. Ikumbuke kwamba ilipaswa Raila kumtangaza running mate wake siku ya leo, lakini Kalonzo aliweza kutangaza kwamba hangefika katika grounds za Kamukunji, na kwa hivyo shughuli hiyo iliweza kuahirishwa hadi hapo siku ya kesho. Lakini kulingana na ripoti za chini ya kapeti, inasemekana kwamba baada ya Kalonzo kujitoa katika mrengo wa Azimio La Umoja, atasimama kama president na ataweza pia kumtangaza running mate wake hapo siku ya kesho. Je, unalichukuliaje ili swala? Ni kiki ama ni mambo ya ukweli? Acha tungoje, kwa sababu muda utasema zaidi kuliko tunavyosema sie, au sio? Unachohitaji ni subscribe ili wa kwanza kupokea taarifa.